Tunataka Mheshimiwa Rais ajue hii. Mheshimiwa Rais ajue hii, na wale viongozi wengine hapa Bungoma wanadanganya watu watauza Zoya, sahau. Hiyo ni ndoto. Mtatumaliza sisi wote na wale watu wa Bungoma ndio mguze Zoya. Kama Mheshimiwa Ruto hautaki kufanya yale ulituahidi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Ruto alituahidi mambo mangapi? Sema nikipita kura siku 100. Talete mashini mpya Zoya shuka. Siku 100 nalipo wafanyikazi, siku 100 nilipo wakulima. Do what you promised us, Mr. President. Hii ingine yote ni sarakasi. Na kama hautaki kutupa, ni sawa. Inaeleweka. Miaka hata ufanye nini, wakati wako wa kutoka, utafika. Wewe wachana na Zoya, uende nyumbani, tutapata rais mwingine, akuja tusaidie mambo ya Zoya. And that is...